Tunaanza na taarifa ya habari kisoma kwako na Zawadi Bashemela. Karibu. Kwanza ni habari za kitaifa. Mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeamuru kesi ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu kuendelea kusikilizwa kuanzia Mei 19 mwaka huu kwa njia ya mshtakiwa kuwepo mahakamani. Hatua hiyo inatokana na uamuzi wa hakimu mkazi mwandamizi Godfrey Mhini ambaye ametupilia mbali hoja za upande wa jamhuri uliotaka kesi hiyo isikilizwe kwa njia ya mtandao kutokana na sababu mbalimbali. Lissu anayekabiliwa na mashtaka matatu ya kuchapisha taarifa za uongo alishindwa kufikishwa mahakamani leo kutokana na hoja za upande wa jamhuri kwamba kesi hiyo isikilizwe kwa njia ya mtandao, lakini Lissu naye akaigomea kushiriki kesi hiyo kwa njia ya mtandao. Katika uamuzi wake leo, hakimu Mhini amekubaliana na hoja za jopo la mawakili wa utetezi wakiongozwa na Mpale Mpoki ya kwamba shauri hilo lilipaswa kuendeshwa wakati mshtakiwa akiwepo mahakamani, kwani zipo baadhi ya nyaraka anazotakiwa kusaini kwa sababu alitakiwa kusomewa maelezo ya awali. Rais Samia Suluhu Hassan ametunukiwa medali ya Mother of the Nation Order kutoka kwa Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Medali hiyo imewasilishwa kwake na naibu waziri mkuu na waziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE Sheikh Abdallah bin Zayed Al Nahyan Ikulu jijini Dar es Salaam. Aidha, medali hiyo ni moja kati ya medali za juu kabisa kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu. Medali hiyo hutolewa kutambua mchango wa kiongozi katika kuleta maendeleo endelevu kwa jamii yake. Serikali ya UAE imetambua mchango mkubwa wa Rais Samia katika kuwaletea Tanzania maendeleo endelevu ambayo yanaendana na sera za UAE za maendeleo endelevu katika jamii, uwezeshaji wanawake na ushirikiano wa kimataifa. Katika jitihada za kurahisisha usafiri kwenye ziwa Tanganyika, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na ile ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaboresha bandari za pande zote mbili pamoja na kununua meli 4 za usafirishaji zitakazotoa huduma ya usafirishaji hasa mizigo ya madini ya kopa. Akijibu swali bungeni leo, naibu waziri wa uchukuzi David Kihenzile amesema pia kutakuwa na ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR na usafiri wa uhakika wa barabara kwa ajili ya usafirishaji na usafiri kati ya Tanzania na DRC. Katika swali lake la msingi, mbunge wa Momba Condesta Sichwale amehoji kwa nini serikali iliamua kujenga bandari Kalema wakati upande wa DRC bado hawajajenga. Serikali kwa kushirikiana na wenzetu wa Kongo tayari tumeshaanza kufanya utilization ya bandari hizi mbili, na imekuwa ni kilio cha wabunge wengi sana wanaotumia ziwa Tanganyika. Tayari ujenzi huo umeanza kujengwa. Wenzetu wa Kongo kwa kutumia mwekezaji wanajenga bandari ya New Kalemi, na hilo peke yake haliishii hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuona serikali imetambua muhimu wa fursa zilizopo katika ziwa Tanganyika, inakwenda sambamba na ujenzi wa meli 4 wawekezaji hao ili kusafirisha mzigo wa lithium na kopa na madini nyingine kutoka kule Katanga kuja hapa kwetu kwenda mpaka bahari ya Hindi, ambapo tunaanza na meli 4 na sasa hivi tayari wameshaanza kujenga meli ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 4 na meli zingine 4 zitakuwa zimekamilika ndani ya miaka hii miwili. Tunategemea mzigo zaidi ya metric tons 1,500,000 katika mwaka wa kwanza utaanza kupitishwa. Na sasa ni habari za kimataifa. Mwanaharakati wa upinzani nchini Uganda ambaye awali alitoweka na baadaye kutajwa kushikiliwa na mtoto wa rais amefikishwa mahakamani jana Jumatatu na kushtakiwa kwa makosa ya wizi na baadaye kurejeshwa gerezani. Edie Mtue ambaye jina lake halisi ni Edward Sebuufu alikuwa mlinzi wa kiongozi wa upinzani Bob Wine ambaye alikamatwa Aprili 27 na watu wenye silaha karibu na mji mkuu Kampala. Wakili wa Mtue Magelani Kazibwe amesema mteja wake alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkuu mjini Masaka, takriban kilomita 140 kusini mwa mji mkuu wa Kampala. Wiki iliyopita mtoto wa Rais Yoweri Museveni na mkuu wa majeshi wa Uganda Muhoozi Kainerugaba alichapisha kwenye mtandao wa X kwamba alimnasa kama panzi mwanaharakati huyo na kwamba alikuwa akimshikilia nyumbani kwake.
Na uongozi wa jeshi la taifa katika mji wa Beni, mashariki mwa DRC, umekabidhi watu 18 wakiwemo watoto kwa shirika la raia la mji huo ambao wameondoka katika makundi ya kijeshi na watu ambao walikuwa wamewateka nyara na kundi la waasi kutoka Uganda la ADF. Akiwapokea watu hao, kiongozi wa shirika la raia katika mji wa Beni, Bwana Pepin Kavota, amesema miongoni mwa raia hao 11 ni watoto ambao walikuwa wamejiunga na makundi ya kijeshi. Wameondoka kwenye makundi hayo na kutoka katika kampeni. Hii inatokana na kampeni iliyofanywa na jeshi kwa ushirikiano na shirika la raia. Amewataka wananchi wa mji wa Beni kuwapokea vizuri raia hao, kwani kati yao wapo ambao walikuwa wametekwa nyara na kundi la ADF na wamepata usaidizi kwenye operation ya pamoja ambayo imefanywa na jeshi la DRC kwa ushirikiano na jeshi la Uganda. Kwa upande wake, Bwana William Katoi amepongeza jeshi kwa kazi ambayo wameifanya hadi kuwatoa watu hao mikononi mwa ADF na kuomba operation hiyo kuendelea, kwani bado wapo raia wengine ambao wanaendelea kushikiliwa na wanamgambo hao. Waza Wazua. Msikilizaji, shida ni darasa la maisha. Waza Wazua. Na huo ndio mwisho wa duru habari jioni ya leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM, YouTube Kwizera TV na website yetu radiokwizera.co.tz. Saa 2 usiku utasikiliza taarifa nyingine ya habari. Taarifa ya habari imesomwa kwako na Zawadi Bashemela. Unasikiliza makala hii ya duru zetu alasiri kutoka Radio Kwizera FM, na kukumbusha kutembelea kurasa zetu za Instagram, TikTok na X @Radio Kwizera FM na YouTube @Kwizera TV. Pia unaweza kuendelea kutoa maoni yako ukichangia taarifa zetu kupitia nambari yetu ya 0692573615 na ujumbe wako utausoma hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza duru zetu alasiri habari kuu leo hii. Mahakama ya Hakimu Kazi Kisutu imeamuru kesi ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu kuendelea kusikilizwa kuanzia Mei 19 mahakamani. Rais Samia Suluhu Hassan ametunukiwa medali ya Mother of the Nation Order kutoka kwa Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Na mwanaharakati wa upinzani nchini Uganda ambaye awali alitoweka na baadaye kutajwa kushikiliwa na mtoto wa rais amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya wizi. Ikiwa tayari ni saa 10:13 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, ambayo ni sawa na saa 9:13 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Radio Kwizera FM ambayo inakutangazia moja kwa moja kutoka mjini Ngara, Kagera nchini Tanzania. Na sasa msikilizaji, ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa habari zetu. Ofisi ya Rais wa Sudan Kusini kupitia mtandao wa Facebook imetoa taarifa kuwa Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir amefanya mazungumzo kuhusu hali ya nchi hiyo na ujumbe wa Umoja wa Afrika na mamlaka ya maendeleo ya kikanda IGAD. Naibu katibu mtendaji wa IGAD Mohamed Abedwal alikuwa sehemu ya wajumbe waliokuwa na lengo la kupata taarifa za umoja kwa moja kuhusu hali ya sasa ya mambo nchini. Haijabainika iwapo maafisa hao watakutana na makamu wa kwanza wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar ambaye amewekwa katika kizuizi cha nyumbani. Hayo yanajiri huku kukiwa na mvutano mkubwa wa kisiasa na kiusalama kufuatia hatua ya Machar kuwekwa kizuizini tarehe 26 Machi. Katika hali hiyo ambayo inaripotiwa kuwatishia mpango wa 2018 uliomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 5. Kutokana na hilo, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Faida Potea, na nimeanza kwa kumuuliza kuwekwa kizuizini kwa makamu wa kwanza wa rais Riek Machar
Kwa mtazamo wako, hali hii inaathiri vipi utekelezaji wa makubaliano ya amani ya mwaka 2018 ambayo yalimaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe? Hii ni dalili ya kwamba sasa makubaliano hayatakuwepo kwa sababu wafuasi wake hawatakuwa tayari, na kama watakuwa tayari na inasizani kwa sababu toka mwanzo kumekuwa na hitilafu. Sasa leo unapomkamata na kumweka ndani, ndio wazi kabisa kwamba mapigano sasa yataendelea. Tumeshuhudia serikali ya Sudani Kusini imekuwa ikiwazuia wajumbe wa kimataifa kumtembelea Machar. Je, hii ni dalili ya ukosefu wa uwazi wa kisiasa? Na inaashiria nini kuhusu mustakabali wa demokrasia nchini humo? Tuseme kwamba huu ni ukiukwaji wa haki za binadamu, na inaashiria tu kwamba ni siasa ni mbaya na kuna haki inayotendeka, na yawezekana pia kuna mambo mabaya ambayo tayari yamefanyiwa. Sasa wana hofu inaweza kujulikana. Na kama unavyojua katika bara la Afrika viongozi wengi wamekuwa wakiwekwa ndani vizuizini kwa sababu tu za kisiasa, katika na kupewa uhaini, kutaka kupindua serikali na mambo mengine. Sasa hali hiyo inayofanyika ndani ya taifa la Sudani ni wazi kabisa kwamba ni ukiukwaji wa haki za binadamu, na ni tayari kwamba nchi za Kiafrika kwa sababu zimeshindwa kuchukua hatua, sasa inalazimika watu waliotupa ukoloni ndio waweze tena kurejesha kuweza kusimamia haki na demokrasia. Mazingira haya tata, Umoja wa Afrika na IGAD wana nafasi gani ya kuhakikisha kwamba pande zote zinahusishwa kikamilifu katika mchakato wa amani na uongozi wa mpito? Mheshimiwa mtangazaji, nchi za Afrika, viongozi katika bara Afrika bado ni wanafiki, ni watu ambao hawajanyoka na hawana misimamo ya dhati ya kuikosoa serikali au kukosoa utawala ulioko madarakani. Kwa hiyo ni changamoto, na hatuwezi kusema kwamba wanaweza kusimamia jambo na likaleta matumaini mazuri. Labda tu mpaka watu watafute marafiki wa rais yule kujaribu kufanya ushawishi, lakini hawana maamuzi ya moja kwa moja. Kwa hiyo wapo tu wazungu wanasema just to be seen, yani kuonekana tu kwamba tuna Umoja wa Afrika Mashariki, tunaweko wazi, ndio shida iliyopo katika misimamo ya mataifa yetu ya Kiafrika. Zingatia mvutano huu sasa, unadhani hali hii inaweza kuhatarisha uchaguzi unaotarajiwa au mchakato mzima wa kuelekea kwenye utawala wa kudumu wa amani? Kwa kifupi tu ni kwamba huwezi kukawa na amani katika hali kama hii, wala huwezi kuwa na siasa ya kweli ndani ya taifa la Sudan. Kivipi? Kwa sababu tayari kila pande haiamini upande mwingine. Sasa hilo tayari amani kuisaka ndani ya nchi ya Sudani zote ni tatizo kwa sababu hawaaminiani. Na msikilizaji, hiyo ni sauti ya mchambuzi wa masuala ya kisiasa Bwana Faida Potea. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu. Chama cha walimu nchini CWT katika mkoa wa Mwanza kimetoa wito kwa serikali kuangalia upya suala la uhamisho kwa watumishi wa kada ya walimu, kwani pamoja na mambo mengine linasababisha athari kwa walimu na maendeleo ya sekta nzima ya elimu hapa nchini. Mwenyekiti wa CWT wa mkoa wa Mwanza Bwana Shole Fanuel Maduhu ameambia Radio Kwizera kuwa katika zoezi la uhakiki wa kero za walimu lililopewa jina la Samia Teachers Mobile Clinic, swala la uhamisho kwa walimu hasa wanaofuata wenza wao lilijitokeza mara nyingi. Hayo yamejiri wakati mwandishi wetu aliyeko jijini Mwanza Peter Lusaya akizungumza na mwenyekiti huyo kuhusu yaliyojitokeza katika zoezi hilo la uhakiki wa kero za walimu. Ni kwamba tulipata ushirikiano kutoka kwa wizara zote zinazomhusu mwalimu hapa nchini, tukimaanisha TAMISEMI, utumishi, TSC, wizara ya fedha, wote walishiriki katika zoezi hilo. Zoezi hilo limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza, kuna baadhi ya masuala ambayo yameweza kubainika na kupatiwa ufumbuzi papo kwa papo. Ni masuala gani haya? Kwa mfano, mwalimu anahangaika tu kuhamisha mshahara wake kutoka halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Ni jambo ambalo linafanywa na mawasiliano na maafisa utumishi kutoka halmashauri anayotoka kwenda halmashauri anayohamia. Mambo hayo hayahitaji hata dakika 10 kufanyika. Lakini tumekuwa na walimu ambao wanalalamika muda mrefu hajafanywa hivyo, na hivyo wanapoteza ari ya kufanya kazi. Lakini kupitia ile mobile clinic, kila mtu na kila mahala ambapo palikuwa pamedelay palifanywa kazi.
kuhusiana na watu wanaowasimamia walimu kwa maana ya maafisa utumishi wanaonekana kama hawajakaa vizuri sana. Lakini pili, kuna suala la uelewa la walimu wenyewe. Haya ni masuala mawili, mmeyafanyia kazi gani? Kwanza, si maafisa utumishi ni general. Tunasema weakness zinaweza kufanywa na mtu mmoja, alafu tukigeneralize tunawakosea sana wale wanaofanya kazi zao kwa ufanisi. Umesema kwa walimu wenyewe. Baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yamedelay kwa walimu wenyewe, tumejitahidi kuwashirikisha, kuleta attachment ama kuleta copies zilizokuwa zinahitajika na zimekuwa attached, ili masuala yao yaweze kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu na kanuni za kifedha, hususan yale masuala yaliyokuwa yanahusu fedha. Wengine walikuwa wana claim za kupandishwa madaraja, mchakato wao umeendelea, na wengine wamefanywa recategorization. Kuna watu walikuwa na madai ya kubadilishwa miundo, nao wamefanywa kwa wakati. Ambao hayajafanyika ni wale ambao vigezo vyao vilikuwa havikizi. Na katika mambo ambayo yamekuwa yakilalamikiwa ni pamoja na kuhama au uhamisho. Sana sana wale ambao labda ni wanandoa, mmoja yuko kituo kimoja, mwingine yuko kwenye kituo kingine, au wanataka kumfuata mwenzake. Utaratibu wa uhamisho umekuwa na changamoto kubwa. Kwanza, kwa walimu wenzangu nitoe pole sana wale ambao wameingia kwenye changamoto hiyo, kwa sababu tunaamini kila kona ya nchi hii inahitaji walimu. Sasa mwalimu mmoja ambaye mume wake ama mke wake yuko somewhere distance, ina madhara makubwa sana. Utulivu wake kazini unakuwa mdogo sana. Kwa hiyo tunaamini wanandoa wanapaswa kuwa karibu, na kama walikuwa wanakuhamishwa kwa utaratibu huo, baada ya Wizara ya TAMISEMI kuwa imerekebisha jambo hilo, wengi waliohamia nadhani wamefurahia sana. Na mimi mwenyewe ninasema tuiombe serikali iangalie kwa upana kabisa jambo hilo la uhamisho. Na msikilizaji, ni sauti ya mwenyekiti wa CWT mkoa wa Mwanza, Bwana Shole Fanueli Maduhu, wakati akizungumza na mwandishi wetu Peter Lusaya kuhusu masuala yaliyojitokeza katika uhakiki wa kero za walimu uliofanyika mwishoni mwa mwaka uliopita. Na sasa ni duru uchumi na biashara. Leo katika duru uchumi na biashara ni kwamba taasisi ya utafiti wa kahawa nchini TACRI imegundua aina mpya 3 za kahawa aina ya Arabica yenye uwezo wa kuvumilia hali ya ukame, ikiwa ni moja ya mikakati ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na kuongeza uzalishaji wa zao hilo. Hayo yamebainishwa na mtafiti mwandamizi wa afya ya udongo katika taasisi hiyo, Dr. Godi Steven Maro, wakati akizungumza kuhusiana na mikakati iliyopo katika kuboresha zao la kahawa nchini. Dr. Maro, ambaye pia ni msimamizi wa programu ya kilimo bora, amesema kwa sasa wameanza kuzalisha kwa wingi aina hizo za kahawa zinazovumilia ukame na kuzisambaza maeneo yenye changamoto hiyo, hatua ambayo inaweza kuzalisha kahawa maeneo ambayo yana ukame. Na kwingineko ni kwamba wadau wa sekta ya kilimo nchini, wakiwemo wabunge, wakulima na taasisi zisizo za kiserikali, wametoa wito wa serikali kuongeza uwekezaji katika kilimo ekolojia, wakisisitiza kuwa mfumo huu ni suluhisho la kudumu katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kuhakikisha usalama wa chakula kwa taifa. Kauli hiyo imetolewa wakati wa mkutano kati ya kamati ya kudumu ya bunge ya kilimo, mifugo na maji na wakulima washauri kutoka mikoa ya Dodoma na Singida uliofanyika kwa usimamizi wa shirika la Action Aid Tanzania kupitia mpango wa mkakati wa kilimo ekolojia. Akizungumza katika mkutano huo, mbunge wa Moshi Vijijini Profesa Loizi Ndakidemi amesema hali ya hewa isiyotabirika pamoja na udongo kuchoka ni changamoto zinazohitaji majawabu endelevu, na kilimo ekolojia ni njia mojawapo ya kuhakikisha wakulima wanapata mavuno ya uhakika bila kuathiri mazingira. Na kwa kutamatisha duru uchumi na biashara, tuangazie taarifa kuwa serikali imetangaza kuwa bei ya kununua na kuuza kilo moja ya pamba safi daraja la kwanza kwa msimu wa kilimo wa 2024-2025 itabaki kuwa shilingi 1150, hatua inayozua hisia mseto miongoni mwa wakulima waliokuwa wakitarajia ongezeko la bei. Tangazo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi wakati wa hafla ya uzinduzi wa msimu mpya wa ununuzi wa pamba uliofanyika katika kijiji cha Mwakibuga, wilaya ya Bariadi. Aidha,
Pamba ya daraja la pili itanunuliwa kwa shilingi 575 kwa kilo, ikiwa ni nusu ya bei ya daraja la kwanza. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa. Msikilizaji, baada ya kutoka kusikiliza Duru Uchumi na Biashara, na sasa ni Duru Michezoni na Marco Pastori. Karibu. Mambo vipi? Poa. Mbona umekaa kinyonge? Tujuze yale yanayojiri. Sawa, tutaanzia jana. Bila shaka wakati tunaondoka hapa kwenye Sports Corner, tuliwaambia watu kuna michezo ambayo itachezwa usiku, ikiwepo mchezo wa Crystal Palace ambao alicheza na Nottingham Forest, na mchezo huo bana ulitamatika kwa wote kufungana bao 1-1. Lakini mapema kabisa kulikuwa na mchezo ambao ulikutanisha JKT na Simba, na mchezo huo Simba aliondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kule katika Spain majira ya usiku Genoa alicheza na Mallorca na Girona akatoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini pale Italy katika Serie A Genoa alicheza na AC Milan na AC Milan alishinda bao 2-1. Sasa hii leo ni ule usiku wa Champions League, ikiwa ni hatua ya nusu finali ambapo Inter Milan atakuwa kucheza na Barcelona. Katika mchezo wa awali hawa walitoka 3-3. Kwa hiyo leo lazima apatikane ambaye atakwenda kwenye hatua ya finali. Sawa bana. Na kubwa lingine, kesho pia kutakuwa na mchezo ambao utakutanisha PSG watakuwa kucheza na Arsenal, na katika mchezo huo wa awali PSG alishinda bao 1-0. Sasa hatujui itakuwa vipi na nani atakwenda finali. Yote kwa yote ni kusubiri. Habari kubwa nyingine ambayo kwa leo hii imeibua mambo yamekuwa mambo ni ratiba ya ligi kuu. Unaona bana, ratiba ya ligi kuu imetoka na dabi ya Kariakoo imepangiwa itachezwa tarehe 15 mwezi wa 6 na itakuwa ni majira ya saa 11 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wale waliosema hawachezi, sijajua msimamo wao ni uko pale pale ama itakuwa vipi. Okay, asante sana, nikushukuru Marco. Mengi zaidi ni katika Sports Corner. Hakika. Asante. Na msikilizaji, kwa taarifa hizo za kimichezo, sasa ni wasaa wa kutupia jicho katika nambari yetu, nikiangazia taarifa na ujumbe ambao umeutuma kuhusiana na taarifa zetu. Anasema ni Kasinehemia kutoka Kazuru Center. Maajabu ya mtoto wa rais kuiba, alikuwa amekosa nini? Mungu amsaidie sana, na Radio Kwizera FM tuko pamoja. Jafeti wa Kagezi Kibondo, kwa kweli naipongeza hiyo serikali kwa kutuongezea hizo mail kwa huo mkoa wa Kigoma. Mungu awabariki sana. Asante sana. Hayo ni kwa ufupi tu msikilizaji, kati ya ule ujumbe ambao umetutumia ukichangia taarifa zetu. Na kwa ujumbe huo ninakamilisha makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Nikukumbushe tu habari kuu tulizokuletea siku ya leo. Mahakama ya hakimu kazi Kisutu umeamuru kesi ya kuchapisha taarifa za uongo mtandaoni inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu kuendelea kusikilizwa kuanzia Mei 19 mahakamani. Rais Samia Suluhu Hassan ametunukiwa medali ya Mother of the Nation Order kutoka kwa Rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed. Na wanaharakati wa upinzani nchini Uganda ambaye awali alitoweka na baadaye kutajwa kushikiliwa na mtoto wa rais amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya wizi. Hadi kufikia hapo ndio tunafikia mwisho wa makala hii ya Duru Zetu Alasiri. Kwa niaba ya Zawadi Bashemela aliyekusomea taarifa ya habari, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa, nasema asante na nikutakie alasiri njema. Endelea kusikiliza Mseto Leo. Ni nambari 1 kanda ya Ziwa.